Gen Z wapendekeza David Maraga kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi na mipaka hapa nchini IEBC. Karibu kwenye taarifa zetu za Iron Media na kumbuka kusubscribe. Huku maandamano yakiendelea humu nchini katika wiki ya tatu sasa, vijana wa Gen Z wamependekeza aliyekuwa jaji mkuu humu nchini, namzungumzia David Maraga, kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi na mipaka hapa nchini IEBC na kuchukua nafasi yake Wafula Chebukati. Kundi hilo la vijana limeonyesha imani na matumaini yao kwa jaji huyo mkuu wa zamani, kwani atafanya kazi yake kwa uadilifu na uaminifu. Wamesema watafanya ama watasafisha sekta mbalimbali humu nchini uongozi wake, ili wasije wakamruhusu Ruto kuingizwa serikalini kwa njia ya nyuma ama wizi wa kura. Vilevile wamemtaka aliyekuwa waziri wa ulinzi humu nchini, namzungumzia Fred Matiang'i, kuwania kiti cha urais ifikapo mwaka 2027, na wameapa kumchagua kiongozi huyo ili kusimamia taifa la Kenya, kwani wakati akihudumu katika serikali ya Uhuru Kenyatta alifanya kazi yake bila upendeleo wowote. Wameshtumu Wafula Chebukati kwa kueneza wizi katika IEBC ama tume hiyo huru ya uchaguzi na mipaka hapa nchini, na kufanya Rais William Samoei Ruto kutangazwa kuwa mshindi. Ndizo taarifa za hivi sasa, mtazamaji wangu, unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na mapendekezo haya ya Gen Z, kwamba wanamtaka Wafula Chebukati aondolewe. Wafula Chebukati anapostaafu, wanamtaka aliyekuwa jaji mkuu David Maraga kuchukua nafasi yake, kisha wamependekeza Fred Matiang'i awanie kiti cha urais. Vilevile walitangaza kwamba wao ndo watakuwa wasimamizi katika vituo mbalimbali vya upigaji kura ili kuhakikisha kwamba hawamchagui Ruto tena. Uwanja ni wako, twende kazi.